Rahim, leo nitakuelezea maana isimu jamii. Nitatufundisha maana ya isimu ni mambo ambayo yanashughulikiwa katika isimu jamii. Umuhimu wa isimu jamii, nitakueleza lugha ni nini na umuhimu wa lugha. Kwa hivyo tuanze na isimu jamii. Isimu jamii ni taaluma inayochunguza uhusiano uliopo baina ya lugha na jamii. Hapo tunasema nini? Tunasema kuwa isimu jamii inashughulikia jinsi watu wanavyotumia lugha katika jamii. Kumbuka isimu jamii kwa Kiingereza huitwa social linguistics. Hivyo tugawanye neno hili mara mbili, isimu. Maana isimu ambayo kwa Kiingereza ni linguistics, ni uchunguzi wa lugha. Nayo jamii ni kundi fulani la watu wenye uhusiano fulani. Kwa hivyo kwa jamii ni kundi katika eneo fulani ambalo lina mazingira yake au katika mazingira yake. Mambo yanayoshughulikiwa katika isimu jamii. Kwanza, isimu jamii huonyesha tofauti katika lahaja za lugha, na lahaja hizi ni kama Kimvita, Kiunguja, Kimtang'ata. Pili, isimu jamii hushughulikia au huweza kuonyesha tofauti katika matumizi ya lugha baina ya makundi tofauti tofauti katika jamii. Kama inaweza kuonyesha matumizi ya lugha kati ya wazee na vijana au kati ya wabunge na wananchi. Tatu, isimu jamii huonyesha sajili. Yaani huweza kuonyesha, unaweza kuita vile vile register, yani matumizi ya lugha kuzingatia miktadha fulani. Kama inaweza kuangalia sajili ya maabadini, hospitalini zaidi. Vile vile nne, uangalie mtazamo wa watu kuhusu lugha. Je, wanaiona lugha yao vipi? Wanaiendeleza ile lugha? Wanaithamini? Tano, isimu jamii huangalia jinsi mtu anavyotumia lugha kutegemea uhusiano na wazungumzaji au mada husika. Yaani hapa tuna maana kuwa wanaangalia jinsi watu wawili ambao wana uhusiano tofauti, kwa mfano kati ya mtu ambaye au kati ya mzee na mtu ambaye ni mtu mdogo, ni kaida zipi ambazo watazingatia katika kutumia lugha. Na mwisho huangalia lahaja mbalimbali ya lugha ya Kiswahili. Nakumbuka kuwa lahaja hizi nilizitaja pale mwanzo, nikwambia kuna lahaja kama Kimvita. Basi moja kwa moja tuangalie umuhimu wa isimu jamii. Kwanza, wafunza watu sheria za lugha ili waweze kuitumia ipasavyo. Nakumbuka hapa watazingatia nini? Yaani watazingatia au watazingatia mila na desturi za jamii tofauti tofauti. Dhima ya pili ya isimu jamii ni kumsaidia mzungumzaji au mwandishi kutumia lugha ya Kiswahili kwa ufasaha na usahihi. Hapa inamsaidia mzungumzaji kutumia lugha inavyostahili. Tatu, isimu jamii humpa anayetumia lugha uwezo wa kutambua, kutofautisha na kutumia mitindo mbalimbali ya lugha kutegemea mahitaji. Nne, kufunza maadili ya jamii hasa yanayohusiana na matumizi ya lugha kutegemea uhusiano. Maadili ikawa vile au maadili ambayo yanazingatiwa katika jamii unavyohusiana wakati ambapo unahusiana au uhusiano kati ya mwajiri na mwajiriwa, au maadili ambayo yanazingatiwa katika matumizi ya lugha kati ya wazee na watoto. Tano, isimu jamii hufunza mbinu za mawasiliano pamoja na mbinu za kupata maana kamili wakati unapozungumza. Yaani wakati unawasiliana, mambo gani ambayo utazingatia ili ile maana ambayo unadhamiria au unataka kuwasilisha ionekane moja kwa moja. Sita, isimu jamii hudhihirisha utamaduni wa jamii. Yaani katika shughuli unaonyesha tamaduni tofauti tofauti katika jamii mbalimbali. Saba, msaidia msemaji au mwandishi kutambua makosa mbalimbali yanayojitokeza wakati wa kuzungumza au kuandika. Isimu jamii ndio inakufanya uweze kuona yale makosa ambayo yanajitokeza wakati mtu anazungumza au anaandika fasihi yoyote. Na mwisho, isimu jamii hufunza mbinu za kuelewa watu unaotagusana nao, yani ambao unahusiana nao, kwa kuzingatia mambo kama vile utamaduni au kile cheo chao, ili unaweza kutangamana nao vizuri. Tuangalie maana ya mawasiliano. Hapo tumezungumzia kuhusu kuwasiliana sana. Kwa hivyo maana ya mawasiliano ni nini? Ni utaratibu ambao huwawezesha
kuwasilisha viumbe. Kupashana ujumbe ambao unahusisha mwasilishi na mpokeaji wa ujumbe. Kwa mawasiliano, kuna utaratibu wa kutoa taarifa kutoka kwa yule ambaye anawasilisha na kuisafirisha anayepokea bila kupoteza maana yoyote, na kuiwasilisha ile maana ambayo inakadiriwa, ile maana ambayo anayewasilisha anataka ionyeshwe. Kuna njia nne ambazo mwanadamu wasiliana kwa kuzitumia. Kwanza kuna gusano na kukaribiana. Hivyo ukimgusa mtu kwa jinsi ambavyo unakwenda pale karibu na yeye, unakaribiana naye. Pili ni mavazi. Unaweza kuwasiliana kutumia mavazi yako. Tatu ni sauti. Na nne ni ishara za mwili. Wakati mtu ukiwasiliana, mambo haya unaweza kuwasiliana kwa kutumia njia hizo au namna hizo nne. Hivyo lugha ni nini? Lugha ni mfumo wa sauti nasibu zinazotumiwa na wanadamu katika mawasiliano. Kumbuka sauti hizi ni sisi tunazipa maana za lugha. Kwanza, hakuna lugha iliyo bora kushinda zingine, zote ni sawa. Pili, kila lugha ina sifa zake. Tatu, lugha hubadilika kutegemea mazingira, aina ya tukio, wakati na matumizi ya lugha hiyo. Nne, lugha ina uwezo wa kukua. Kwa hivyo inakuwa wakati ambapo tunaongezea au misamiati mipya inapobuniwa. Na mwisho, lugha pia ina ule uwezo wa kufa. Yaani wakati ambapo msamiati wake unapotea. Umuhimu wa lugha. Kwanza, lugha hutumika katika mawasiliano. Pili, ni chombo ambacho huwasaidia watu kujieleza au kutoa yale mawazo yao. Tatu, huweza kujenga uhusiano. Si uhusiano tu, uhusiano mzuri baina ya watu. Nne, ni kitambulisho cha taifa, mtu binafsi na utamaduni. Yaani kutegemea na lugha ni ya nani. Lugha hii inatumika katika taifa au ni ya taifa nini? Lugha hii ni ya mtu binafsi au inatumika katika tamaduni hizi. Tano, lugha ni chemichemi ya uchumi. Inatumiwa kama kitega uchumi kwa sababu mtangazaji anatumia ile lugha anaweza kupata pato lake, au mwalimu wa Kiswahili. Tuseme kwa mfano lugha ya Kiswahili, anatumia ile lugha atakuweza kuimarisha uchumi nchi yake. Mwisho, lugha huweza kuunganisha watu katika jamii moja. Unaleta watu pamoja wa jamii. Kumbuka hapa ni wakati ambapo wanawasiliana katika mambo tofauti tofauti. Tafadhali niandikie maoni pale chini kuhusu kile unataka nishughulikie. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.